Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu na mwokozi wetu, Baba yetu wa mbinguni, twaja mbele zako tukiwa na furaha sana asubuhi ya leo kukutanika pamoja kutoka sehemu mbalimbali, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tumekusanyana kuja mahali hapa pamoja panapoitwa Kirando. Baba, tumepakanyaga mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za kuzimu zimeshindwa, nguvu za giza zote zimeshindwa. Bwana Yesu, tawala mahali hapa, tawala mji wote uwe na amani, na ndipo mkutano utafanikiwa. Kukitokea adha na shida yote ile, hata kwa mtu yeyote, tayari itakuwa kuna vurugu na watu watashindwa kusikia. Lakini tunaomba Baba, utujalie kuwe na amani, kwa kuwa wewe ni mfalme wa amani. Hata dhoruba zipovuma, ulisema amani, tulia upepo, kuwe amani, na upepo ukatulia na bahari kawa shwari. Tuliza mawimbi yote, tuliza vurugu zote za kiroho ambazo shetani angevumisha. Hebu na kuwe na amani kwa muda wote tutakao kuwa hapa kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Baba, tunakabidhi baada hii mikononi mwako mkutano wote tunapouanza, na tunauanza kwa jina la Yesu Kristo. Tubariki Bwana Mungu wa kweli. Tunaomba uzungumze na wana Kirando, na uzungumze na mioyo yetu, na kila mwanadamu mdogo kwa mkubwa, na kila kiumbe, hata ardhi, hata hali ya hewa, hata wadudu, hata ndege, na kila kitu kisikie injili ya Bwana. Tunakuomba usitupungukie wala usituache Bwana. Hatujaja hapa Kirando kufanya utalii wala kufanya siasa. Hatujaja Bwana kutembeleana. Tumekuja tukutane na wewe kutangaza ujumbe wako, kumpata mtu mmoja mwenye dhambi akitubu na kukurudia wewe, na yule wa mwisho akiingia tunaondoka. Wewe unamjua yuko wapi, mahali fulani, yule kondoo wa mwisho, na wa mwisho atakapoingia ndipo ule mwisho utakapokuja. Tujalie Baba, tusaidie Mwokozi. Baba, tunaomba uponye magonjwa yote, tatue shida na maisha za watu wanazokabiliana nazo, changamoto zote. Wewe ndio mwenye kunyosha sehemu zote zenye shida. Wewe ndio mwenye kuponya ndoa zetu. Wewe ndio mwenye kuponya maisha yetu kwa ujumla. Tunakabidhi maisha yetu yote kwako, na kanisa hili na mkutano na ukabidhi kwako. Tutembelee kiajabu asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo najikabidhi kwako, pamoja na neno lako mfalme. Tumia chombo hiki upendavyo. Sina uwezo, sina nguvu, nategemea kutoka kwako. Bila wewe siwezi hata jambo moja. Naomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo, tusaidie sote. Amen. Tukiwa tumesimama, basi tuchukue Biblia zetu ya Waebrania, tufungue Waebrania 11 mstari ule wa 8 hadi wa 16. Waebrania 11 mstari wa 8 au kifungu cha 8 hadi 16. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu watu wengi, kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulioko ufuoni usioweza kuhesabika. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri
kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. 13 Waebrania, tuende sura ya 13 kifungu cha 13 na 14. Basi na tutoke tumwende nje ya kambi tukichukua shutumu lake, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Amen. Tuombe. Mungu, tunakushukuru, neno lako limesomwa hivyo tu ndivyo mtu yote lenda darasani awezavyo kusoma, na yatosha hivyo. Lakini juu ya kuhuisha neno ni wewe, juu ya kufanya neno liwe hai na ubariki watu ni wewe. Hapo mwanadamu hausiki. Tunaomba usike sasa, baada ya hapa uonekane, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mwaweza kuketi wapendwa. Bwana Yesu Kristo nawabariki kwa wingi. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina, amina. Na somo letu asubuhi ya leo litakuwa, hapa hatuna mji udumuo, bali twaongoja ule ujao. Bwana nawabariki sana. Nafikiri nikawazia vile tungeanza namna gani, lakini wazo loshika niani mwangu ni hilo. Naona Mungu ameniongoza tuanze na ujumbe huu. Yeye atafanya mengine yaliyosalia. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ujao. Bwana Yesu atujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Unajua kuna kitu ndani ya mwanadamu ambacho kinamwambia alitoka mahali fulani na anaelekea mahali fulani. Amina. Mwanadamu kuna kitu kinamwambia alitoka mahali pazuri na mahali pakamilifu. Na mahali alipo yaonyesha hapana starehe, hapana utoshelevu. Anajaribu kutafuta utoshelevu ili kuridhisha hali ya ndani. Na amekuwa akifanya hivyo miaka na miaka na vizazi na vizazi, apate utoshelevu lakini hajaupata. Bwana Yesu atujalie sana. Mwanadamu amekuwa akijitahidi kujielimisha ili apate kitu fulani. Pamoja na kujielimisha ndipo anakuta anaongeza mgogoro mwingine. Mwanadamu amekuwa akijaribu kuvumbua vitu fulani vipya na vya kisasa, kujaribu kujenga maisha yake yaweze kufikia ukamilifu. Ndipo hicho alichovumbua kinaleta madhara mengine. Anaanza kupambana kutatua tena hayo madhara mengine. Yaonesha kabisa mwanadamu amepotea. Hayuko mahali pake. Bwana atujalie sana. Kwa waaminio, nikianza kunukuu ujumbe wangu huu, labda asubuhi ya leo tunaanza na sisi wenyewe, alafu jioni tutakuwa pengine kwa watu wa nje. Nikinukuu ujumbe wa siku ile pale Kalvari. Anasema hakuna mtu hapa katika wasikizi hao waliopo hapa asubuhi ya leo, ama katika wasikizi wa kanda za sumaku ambako zitasambazwa duniani kote, hakuna hata mmoja hapa ama popote pale, ila yule anayeutafuta ukamilifu, ule ukamilifu. Unapolipa madeni yako unafikiri hilo linatosha. Unapolipa madeni yako ndipo kuna mtu mgonjwa katika jamaa yako, katika familia yako. Haleluya. Magonjwa yanapokwisha ndipo una madeni mengi zaidi ya kulipa. Punde si punde nywele zako zinapata mvi, ndipo unataka kurudia ujana. Na kuna jambo fulani kila wakati daima kwa sababu ya hilo wimbi la dhambi. Lakini moyoni mwako kwa kuwa unatafuta hilo, inaonyesha kwamba kuna ukamilifu mahali fulani, kuna kitu mahali fulani. Hiyo ndio sababu mara nyingi siku hizi wenye dhambi wangali wanatangatanga. Msichana mrembo
anakata vishungi vya nywele zake, anataka ku apate kupendwa na watu wengi, anajipaka rangi usoni mwake apate kuonekana mrembo, atavaa nguo kuonyesha maungo ya utu wake wa, kwa sababu ndilo jambo pekee analoweza kupata mali fulani, kujaribu kupata kitu fulani kumrudie. Anapoweza kufanya mwanaume apige mluzi, ampungie mkono, afanye ubembe naye, kijana mwanaume atamfanyia mwanamke jambo lile lile, kujaribu kuwa mtu wa kuvutia kwa huyo mwanamke. Majirani watajenga nyumba na kuifanyiza namna fulani kwa sababu inaonekana bora, ionekane bora kuliko kwa jirani yake. Ndivyo ilivyo kila wakati. Tunatafuta kitu fulani, na kitu fulani daima kinaendelea kupanda juu yake kidogo. Huyo kijana mwanamke atapata kumuona kijana mwanamke anayependwa sana na watu kuliko yeye. Jirani atagundua kuwa kuna nyumba iliyo bora kuliko yake. Mwanamke atamuona mwanamke mwingine aliyevalia kwa njia fulani ambayo inaonekana bora kuliko yeye alivyo. Ni kitu ndani yetu kinachotafuta kitu fulani, na inaonyesha ya kwamba tumepotea. Tunataka kupata kitu fulani kitakachotutosheleza, kitakacho ijaza hiyo sehemu ya njaa mle ndani, lakini inaonekana kana kwamba hatuwezi kukipata. Wanadamu walijaribu katika zile nyakati zote, wakakililia, wakalia machozi, wakafanya kila kitu wanachojua kufanya, bali hata hivyo hawakukipata walipotangatanga ulimwenguni. Mwanadamu amekuwa kitafuta utoshelevu siku zote, hajaupata. Bwana tujalie sana. Haleluya. Kwa wakati na jaribu ku wazawaza tutakuwa anza na nini, hilo wazo ndio lilonijia moyoni mwangu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa yaonyesha mwanadamu kuna shida mahali fulani. Yaonyesha alitoka mahali fulani, na hapo mahali potoka hajapajua bado, ila anajaribu kupatafuta. Ndipo katika kutafuta anajaribu kutengeneza mazingira, na ndio tunapata kitu kinaitwa maendeleo. Na anavyopata maendeleo anashangaa, ndiye anatumbukia zaidi kuliko alivyokuwa hana maendeleo. Wakati mwanadamu yuko katika hali duni na ya kutosoma, labda na kutoelimika, hali duni ya zamani za ujinga, alikuwa karibu na Mungu kuliko leo alipojielimisha. Yaonekana kadri anavyojielimisha mwanadamu anazidi kwenda mbali na Mungu. Bwana tujalie sana. Hata kwa masuala ya kiroho, wakati kanisa likiwa katika hali ya uduni na hali fulani ya ushamba, ilikuwa karibu na Mungu. Yaonekana tunapoendelea na kuwa na madhehebu mengi na kuwa na wasomi, wachungaji na matipadi na mafadha, ndipo tunakuwa mbali na Mungu kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Wakati wakina Petro hakujua ana be wala che, na ndipo nguvu za Mungu zingekuwa ndani yao, nao walikuwa karibu na Mungu kuliko leo. Na leo Mungu amekuwa ni kitu kigeni kusemwa miongoni mwa watu ambao wanaonekana wana dini za leo zilizo bora kuliko za zamani. Na hapo zamani wakati ni washamba ndipo walikuwa na Mungu na wanaongea na Mungu mara kwa mara. Leo ukizungumza habari za Mungu kutokea onekana ni jambo geni kabisa na ni vigumu kuaminika. Lakini hata hivyo Mungu anapaswa awe halisi kwetu kama alivyokuwa vizazi vingine vyote. Leo wakati tumeendelea ndipo ni shida kumpata binti bikira kuliko ilivyokuwa wakati ni ushamba. Hii inaonyesha tuko na wakati mbaya sana. Ni mwanadamu anajaribu ajitoe kwenye hali fulani, arudi mahali kwa kuwa ndipo anapotea zaidi. Mwanadamu amejitahidi ajiboreshe, ajitoe kwenye dhambi, ingie kwenye hali nzuri, ndipo ameingia kwenye dhambi zaidi kuliko alipokuwa hajajaribu kujitahidi. Na hiyo inaonyesha ni asili ya mwanadamu tangu mwanadamu wa kwanza popotea Adamu. Jina la Bwana barikiwe sana. Alipopotea Adamu alitafuta njia ya kujitoa kwenye kupotea. Ndipo kabuni njia yake ya kujitengenezea majani ya kujifunika ili awe nafuu. Ndipo alikuwa na hali mbaya kuliko vile angeanza. Jina la Bwana barikiwe sana. Na mwanadamu daima amekuwa akijitahidi kujiokoa mwenyewe na kujiponya mwenyewe na kujaribu kutatua shida mwenyewe, ndipo amekwama kabisa, kama vile ambavyo chui angejaribu kujilambalamba afute yale mabaka mabaka, ndipo angeyafanya ngai zaidi.
Jina la Bwana ibarikiwe sana. Anapojaribu ayafute yale mabaka hayataki, ndipo anayang'alisha sana. Na mwanadamu anapojaribu hataki hali fulani na mambo fulani, ndipo anajiumbua na anaonekana alivyo mwenye dhambi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mwanadamu anapotaka mambo ya Mungu na kuchukua Biblia jielimishe kwayo mkaribie Mungu, ndipo akawa mbali na Mungu. Ndipo tukajigawanya kwenye vikundi vya madhehebu Katoliki, Moravian Assembly, Swedish na kadhalika, mpaka leo viko zaidi ya 10,000. Vyote hivyo ni njia za mwanadamu kitangatanga namna kumpata Mungu, na kamwe hajaiona njia mpaka leo. Ipo njia ionekanayo nzuri machoni pa Bwana, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kuna njia moja tu Mungu ataileta, ni njia iliyotolewa na Bwana ya kukuokoa. Na siku zote Mungu amefanya njia kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu, na imeonekana njia anayoleta Mungu mwanadamu anaikataa, kwa sababu inapingana na maendeleo yake, inapingana na hali zake anavyotaka. Mungu anataka hivi na mwanadamu anataka hivi, ndipo njia ya Mungu inaonekana sio, na Mungu anasema njia zenu sio, moja kwa nyingine ni kinyume. Kile wanadamu wanakiita ni kitu kizuri, Mungu anaita upumbavu. Na kile Mungu anaita kitu kizuri, wanadamu anaita upumbavu. Moja kwa nyingine imekuwa ni ngeni moja kwa nyingine. Bwana anatujalie sana. Saint Frank katika Isaka sema, njia zenu ziko mbali na njia zangu, na mawazo yenu ni mbali na mawazo yangu. Kama ilivyo mbingu na nchi zivyo mbali, ndivyo na njia yangu ilivyo mbali na njia zenu, na mawazo yangu na mawazo yenu. Kwa hiyo ni shida kabisa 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 mwanadamu kujitoa kwenye hali aliyo. Yaonekana hata hivyo, nimesema kuna kitu ndani yake kinamwambia umepotea. Kuna kitu kinamwambia hauko sawa. Na mwanadamu anajaribu kuweka kujipata awe sawa, lakini bado hajafaulu. Ni kama mtoto mdogo anajaribu kuvaa jacket naye hajafanikiwa kupata mkono. Ndipo amekuwa kihangaika kwa sababu ni mtoto na akili yake ni ndogo. Ndipo anajaribu, kumbe amegeuza jacket. Anajaribu kutafuta mkono na hajaupata. Napo angechoka na kufika mara na uogesha tu kwenye bega, anasema basi hivyo tu. Lakini ndani yake anamwambia hujavaa bado. Ndipo baba au mama mwenye akili timamu angechukua kimkono kidogo cha mtoto na kukiongoza kukichomeka kwenye mkono wa jaketi na kumvisha vizuri mtoto ajisikie vizuri, na ndipo mtoto angejisikia ndani kwamba hii ni kweli. Mwanadamu anajua hajaokolewa akiwa na dini bado. Yuko na kwaya yake na jumuiya, yuko na kiparamara yake, yuko na kila kitu, na anajaribu kujiridhisha ndani na mwambia umepotea bado. Yuko na kunena kwa lugha, yuko na dini inasema nimeokoka, kuna kitu kinamwambia bado. Bado. Kwa sababu dhamiri ni ile ile, nia mbaya ni ile ile, tamaa za mwili ni zile zile. Hawezi kujichomoa hali aliyomo. Haleluya! Ni Mungu pekee akifanyiza njia kutoka juu mbinguni, mahali palipo juu kuliko duniani, afanyize njia kumwokoa mwanadamu. Mwanadamu ni mfano wa mwanakondoo, na Mungu amefananisha watoto wake na mwanakondoo. Mwanakondoo maskini, mnyama kondoo ndiye pekee aliye mpole na wa kawaida na mnyenyekevu kuliko wanyama wote duniani. Na akipotea amepotea, hajui kujirudi. Mbuzi ni mjanja kuliko kondoo, lakini Mungu hajatufananisha na mbuzi, ametufananisha na kondoo. Tena sio kondoo mkubwa, kondoo mwana kondoo mdogo. Hawezi kujihami mbele za mbwa mwitu, hawezi kujihami mbele za kunguru. Wanaweza kumdonoa donoa macho yake yote. Mbwa mwitu anaweza kumlarua. Hana njia kujitetea, maana haumi, hajua atakuuma. Hawezi kupambana, yeye ni kondoo. Ni mpole tu, mnyenyekevu. Na unaweza kumkuta tu majabarini huko mapolini, ukamchukua tu na kumweka hapa na akaegesha kichwa chake kwenye kichwa chako. Yeye hajui ni adui, hajui ni mtu mwema au ni adui, kwa sababu ni mwana kondoo. Ndivyo mwanadamu alivyo. Mwanadamu akipotea hajui hata kujiokoa, hajui hata afanyaje, yamepotea mazima. Inahitaji Mungu wa mbinguni aje na amuokoe mwanadamu kwenye vichaka hivyo. Bwana anatujalie sana. Ndipo Mungu hutuma ujumbe kama kwa mfano wa sura ya mkutano huu, kumtafuta huyo kondoo aliyepotea kirando.
Na huyo kondoo aliyepotea kirando aweza kuwa amejiunga na madini mengi na madhehebu mengi, lakini hata hivyo hajapata njia. Mungu amekuja na kuweka njia iliyoandaliwa katika kizazi hiki kumwokoa mwanadamu. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Na Mungu amekuwa akituma sauti yake ikivaa mili ya wanadamu na kuita tena sauti ile iliyoita Edeni, Adamu, Adamu uko wapi? Na leo kwa wana Kirando, ujumbe huu na mkutano huu ni sauti ya Mungu iliyovaa mwili wa mkutano huu ikisema, Adamu, Adamu uko wapi? Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Tunaishi wakati ambapo zile kweli za kiungu zimerudi. Imefunuliwa ile kweli ambayo mtu anaweza kasimama lejezo na Roho Mtakatifu akasema wazi wazi. Na imeonekana sasa ujumbe wa saa ndio una majibu ya swali la mwanadamu, swali yote ya mwanadamu. Tunaweza kusimama kwa ujasiri hapa Kirando na kueleza ile kweli bila kuhofu chochote, kwa sababu tuna ile kweli. Ni kweli iliyothibitishwa kuwa ni kweli. Ni kweli iliyothibitishwa na nguzo ya moto. Ni kweli iliyothibitishwa kisayansi. Ni kweli iliyothibitishwa kibiblia. Ni kweli iliyothibitishwa kihistoria. Hii ndio kweli. Hii ndio ile kweli. Kweli ya kuokoa kila mwanadamu. Iko hapa ujumbe wakati wa mwisho. Mungu amemleta mjumbe wake, nabii wake, aliyethibitishwa William Marion Branham. Asiye na dhehebu lolote. Hana kadi ya ushirika ila nguzo ya moto ndio kitambulisho chake. Haleluya. Hana shule ya seminari ila shule yake ni magoti na kujazwa na Roho wa Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Ameleta ujumbe wa saa. Ujumbe ambao kila mtu anapaswa usikie, au anataka awe hataki. Kila mtu kizazi hiki atahukumiwa na ujumbe wa sahihi. Bwana tujalie sana. Amen. Inaonekana kuna kuugua rohoni. Inaonekana maumbile yanaugua. Yaonekana maumbile yanataka kufanyika upya kwa hali. Na maumbile yenyewe yanatangaza. Milima inaporomoka. Haleluya. Na makorongo yanazidi kuwa makorongo. Ardhi inachukuliwa kuhamishwa kutoka mahali kwenda mahali. Hiyo ni kuugua kwa maumbile. Ndege wanaogopana wenyewe kwa wenyewe. Mwewe kipanga anatafuta ndege wadogo. Sungura anakimbia mwewe. Na mnyama mdogo kama swala anakimbia simba. Yaonekana maumbile yanaugua. Kuna kitu kimeenda kombo mahali fulani. Yaonekana kuna wadui kimoja kwa kingine. Si tu wanyama na wanadamu, ni adui mmoja kwa mwingine. Tunalala kwa hofu. Tunafunga milango na kuweka kufuri kwa sababu sio salama. Nchi na nchi haiko salama. Kila nchi inaandaa jeshi na mitutu na mizinga kupigana na asiyemjua, kuonyesha tuko kwenye ufalme ambao hauko sawa. Kila kitu kiko na hofu. Hata ni mkuu fulani atakama fulani akiwa na walinzi kuonyesha usalama haupo. Hii nchi si ya salama. Lakini hiyo yote inatutangazia upo mji. Mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Iko nchi iliyo na amani. Kuko mahali ambako hakuna hofu tena. Bwana Yesu atujalie sana. Wakati nikiwa mtoto mdogo, kulikuwa na mti mmoja mkubwa kijijini kwetu. Nami ningeuangalia ule mti na kujua umekuweko miaka na miaka na utadumu kuwa miaka. Lakini leo ningepita mahali pale kabla hata sijafikia umri huu, nikiwa kijana tu mdogo wa darasa 5 la 6, ikawa ni kisiki ule mti, kuonyesha hakuna kinachodumu hapa. Bwana tujalie sana. Sehemu ambapo kulikuwa na kamsitu ka miti ya asili, leo ni jangwa. Hakuna hata chembe ya mti hata moja. Zaidi ya yote majengo yameenea na kadhalika, na kazi za binadamu na shughuli za binadamu zinazidi kufyeka miti na hali inazidi kuwa jangwa, kuonyesha hakuna kinachodumu hapa. Wakati nazaliwa nikiwa mdogo sana, lakini kumbuka nyumba yetu ilikuwa ya miti na matete imekandikwa kwa udongo. Na leo ungeenda eneo hilo hakuna hiyo nyumba. Zaidi utakuta kuna majengo mengine au mazingira mengine, kuonyesha hakuna kinachodumu hapa.
Nikikuwa nikimwona baba yangu akishika ile jembe la zamani, akilima yale matuta ya mvilingo kuandaa kwa ajili ya kulima ulezi, na akiwa na nguvu tele, na akiwa na ubora wake, na akiwa na hali yake nzuri, na nijua baba atadumu hivyo siku zote. Lakini haikupita muda nikaona baba anainama mgongo, na nikamwambia ungejaribu kuinuka, asema inagoma kuinuka, na makunyanzi akaongezeka, na leo hayupo. Leo alishamaliza safari, hayupo. Ndipo nikagundua hakuna kinachodumu hapa. Tunao mji tunaongoja, hakuna kinachodumu hapa, vyote vinapita. Kila kitu ambacho kilikuwepo hapo kale leo hakipo. Kila kitu ambacho kwa cha kimashuhuri, wakina Hitler, Adolf Hitler waliwika sana kama watu wakuu, leo hawapo. Wakina Kaisari wa kale Rumi walikuwa watu wakuu na himaya zao na miji yao mikuu, leo hiyo miji haipo. Unapaswa uchimbue futi 200 chini labda kupata magofu yake, na vyote vilishateketea. Kulikuwa na kina Farao na miji yao walioitengeneza vizuri, leo wakina Farao hawapo na ile miji haipo tena. Bwana anatujalie sana. Kulikuwa na minara mikubwa kama ya Nimrod aliyotengeneza, leo haipo. Hiyo inakuonyesha hapa hatuna mji udumuo, bali tuongoja ule ujao. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Walikuwepo watu wakuu katika nchi yetu kama wazee wetu, Mwalimu Nyerere na kadhalika, na viongozi wakuu, leo hawapo. Hii inakuonyesha kuna kitu kinapita na tunaelekea mahali fulani. Hatuna mji udumuo hapa, bali tuongoja ujao. Bwana tujalie sana. Mwampenda. Zamani za kale manabii walipotokea, ndani yao iliwaambia hapa hatuna mji udumuo. Walitangatanga kwenye mashimo ya nchi, hapa na pale wakilala mapangoni na wakivaa nguo za kondoo, na wakilia kwa sauti ya kiroho kwamba sisi ni wageni na wapitaji, tunapita hapa kwa kuwa hapa hakuna mji udumuo, bali tuongoja ujao. Jina la Bwana barikiwe sana. Nipeni usikivu wenu, msijali kile mashimasi wanaendelea kufanya kwa hema, nyie chukueni usikivu. Bwana tujalie sana. Kwa yaonyesha kuna kitu kinapita. Nakumbuka nilipokuwa kijana naweza kurukaruka vizuri, naweza kucheza vizuri, leo naona nguvu zinapungua siku hadi siku. Kadri ninavyoendelea naona naruzi mahali fulani, hali fulani nazidi kupungua. Siko vile nilivyokuwa tangu mwanzo. Hiyo inaonyesha hapa hatuna kinachodumu, bali vyote vinaisha. Mungu natujalie sana. Lakini hivi visivyo vinavyoonekana vinaashiria vipo visivyoonekana, na vinavyoonekana ni si vya kudumu, bali visivyoonekana ndivyo vya kudumu. Nikiwa hapa yupo mtu mwingine aina yangu upande wa pili. Mimi hapa ni kivuli cha yule mwingine asiyepatikana na mauti. Huko hapa unawakilishi mbinguni. Yuko malaika wako, mwili wako asiofania. Huko upande mwingine haupatikani na mauti wala na magonjwa. Lakini huu unapita. Nilionao huu unapita. Huu mji nilionao unaitwa mwili wa Robert L. Tano. Haudumu, ninao mwingine unaokuja. Jina la Bwana barikiwe sana. Huu umezaliwa na mwanadamu wa duniani, baba wa duniani, mama wa duniani. Ninaupata mwingine uliotengenezwa na Mungu. Haufi wala haugui. Bwana natujalie sana. Hata nikipita huu ninao unaodumu. Maskani yangu ya milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Maskani yangu ya milele sio kaburi. La, maskani yangu ya milele ni ule mji, ni ule mwili mwingine. Ule mwili wa kimalaika ambao siku zote uko mbele za Mwenyezi Mungu. Amina. Ukieleza habari zangu upande ule. Na hivyo ndivyo ulivyo kila mteule, una mwili upande wa pili usiopatikana na mauti. Bwana natujalie sana. Mnampenda? Amen. Hebu tuzungumzie kuhusu kuugua. Kwenye ujumbe wa pengo kati ya nyakati saba za kanisa, kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri, aya 88. Sasa kitu fulani kimepotea. Hebu kabla sijanukuu hii, njoni Warumi 8:18. Warumi 8:18. Muone jambo fulani hapa ambalo Biblia imesisitiza kwamba tutakuwa nalo. Warumi 8:18. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Amen. Warumi 8:18. Paulo anasema,
Paulo anasema, kwa maana na hesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Haya maisha tunayoishi kwayo kupitia changamoto zote ni mateso. Na Paulo aita ni mateso. Kwa maana na hesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Ni mateso kwa nini? Hujafanya chochote na shangaa kichwa kinapiga. Hujamaliza kichwa kesho mguu unauma. Hujakaa vizuri naenda kupima vidonda vya tumbo. Unaanza kupigana na hiyo. Hujakaa vizuri mtoto ameugua. Hujakaa vizuri mama mke wako ameugua. Hujakaa vizuri jirani na msiba. Ni mateso na shida na changamoto nyingi mbalimbali ambazo mwanadamu anapitia. Na hesabu mateso ya wakati huu kuwa si kitu nikilinganisha na ule utukufu utakaokuja. Amina, utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Haleluya. Amen. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili. Si kwa hiari yake ila kwa sababu yake aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na marimbuko ya roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu tukikutazamia kufanywa wana wenye mamlaka. Haleluya. Amina. Yani ukombozi wa mwili wetu. Mungu nawabariki sana. Hii na kuonyesha kuna utukufu ule unaokuja. Tukilinganisha na maisha tulionayo ya mateso na ule utukufu, tunahesabu haya maisha si kitu kwa kuwa utukufu unakuja. Na ule utukufu na usema ni ule uliokuwepo pamoja na Adam kabla ya dhambi. Kumbuka Adam aliishi mahali fulani. Hebu sikiliza kitu fulani. Bwana natujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Amina. Mungu nawabariki sana. Kabla sijasoma hiyo pengo kati ya nije tu siku ile pale Kavari, nilikuwa naendelea nayo. Hiyo ndio sababu mara nyingi siku hizi hapo nimesha pasoma nimepapita. Sikiliza kidogo hapa. Bwana natujalie sana. Amina, amina. Mungu nawabariki. Nafikiri nilikuwa nimeshapapita hapo, hebu. Okay. Okay, nimeshapapita. Niko hapa tu. Niko hapa. Ni pengo hiyo hiyo kweli. Ni pengo, pengo aya 89. Anasema hivi. 88. Sasa kitu fulani kimepotea na kinaugua, kinajaribu kurudia hali yake ya mwanzo. Ungemwazia mtu fulani akianguka kutoka juu ya ardhi, kuangukia chini ndani ya shimo refu mali fulani, na alikuwa anajitahidi kupanda, anavuta, wao hawana budi kwa njia fulani watoke katika shimo hilo. Okay. Unipate tu kanisa, naomba mnisikie vizuri. Hawako katika hali yao ya mwanzo, na kiwenda wazimu wanapiga makelele. Wazia tukiwa juu ya uso, tuchue maisha kawaida tu, ukiwa juu ya uso wa ardhi unatembea na unaishi, yaonekana haina shida sana katika maisha kawaida tu haya ambayo ndio tumezoea. Lakini vipi mtu akiangukia kwenye shimo refu? Atakuwa hayuko kwenye hali nzuri, na atajaribu kupaluza na kujaribu kushika mali fulani ili atoke kwenye ile shimo. Ndipo kila anachovuta kinavutika na kinanyofoka. Ndipo hana njia ya kutoka kwenye ile hali. Ndipo anaanza kupiga mayowe na makelele kama mwenda wazimu. Kwa maana yaonekana akiendea kukaa kule atafia kule. Na mauti inatisha. Ndipo inaonekana hata msaada haupo. Na anapiga makelele kwamba mtu angesikia huko hakuna anayesikia. Yuko shimoni kwenye bonde. Na ile hali ya jitihada kutafuta njia kutoka hiyo inakutangazia kuna mahali fulani ambapo pako vizuri kuliko hapa alipo. Bwana tujalie sana. Huyo mtu atakuwa akiugua. Hali ya kuparuza na kutaka kutoka ni kuugua. Hiyo inaonyesha anataka arudie hali yake ya awali ambayo mwanzo alikuwa nayo. Hivi ndivyo tulivyo kwenye shimo la dhambi.
ya ulimwengu huu. Kuonyesha tulikuwa mahali fulani pasipo na magonjwa. Tulikuwa na mahali fulani pasipo na shida tunazopitia. Tuko kwenye shimo hili la dhambi. Ndipo tunajitahidi tutoke kwenye hali hii, turudie hali yetu. Amina. Ndipo tunatenda kama wenda wazimu. Ndio maana unaona mtu anavua suruali na katakei. Hiyo ni wenda wazimu. Ndio maana unaona mwanamke anavaa suruali kama kaponcho. Huo ni wenda wazimu. Anaacha makucha kama si ya nini ya ndege gani na kupaka rangi na kufanya siofaa. Huo ni wenda wazimu. Yaonyesha kuna kitu kimepotea. Kuna mahali fulani anapaswa awe lakini hajua afanyeje. Bwana tujalie sana. Tuko na wakati kama huo. Huko ni kuugua. Bwana tujalie sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Naomba mnisikie vizuri. Mnisikie vizuri kabisa. Amen. Mnampenda? Amen. Ungemwazia mtu fulani akiangukia kutoka juu ya ardhi akiangukia chini ndani ya shimo refu mali fulani, naye alikuwa akijitahidi kupanda anavuta, wao hawana budi kuwa kwa njia fulani watoka katika shimo hilo. Hawako katika hali yao ya mwanzo na kiwenda wazimu. Wanapiga makelele, wanaparua kucha kuta kupiga makelele, ama wanafanya namna fulani, wanaugua kwa sababu wanataka kurudia hali yao ya mwanzoni. Hiyo ndio sababu mtu aliyeshikwa na ugonjwa, kuumwa na kichwa na maumivu, kuna wakati hawakuwa hivyo, lakini wao wanaugua. Kwa nini? Hawako na hali nzuri. Kuna kasoro fulani, nao wanaugua na kujaribu kurudi mahali walipokuwa wakati walipokuwa na afya. Na wakati maumbile na watu kama vile ilivyosema Biblia wanapougua, inaonyesha kuna jambo fulani ya kwamba hawako katika hali waliopaswa kuwa. Wameanguka kutoka mahali fulani. Sasa hatuhitaji mtu yeyote kututafsiria jambo hilo. Unaona, tunalifahamu tumeanguka kutoka wapi. Tunafahamu kwamba mwanadamu aliwekwa wapi. Mwanadamu alikuwa nini tangu hapo mwanzo. Tumepotea sana hivi kwamba hata wakikwambia wewe ni nani leo ni kama kufuru. Mwanadamu ameenda mbali sana mpaka amejisahau yeye ni nani. Hata leo ukimwambia mwanadamu kile alicho, yaonekana kama unatenda dhambi kwa jinsi alivyopotea. Mwanadamu amepotea zaidi ya mnyama alivyopotea. Kwa maana kabla mnyama hajapotea mwanadamu alipotea. Wa kwanza kupotea katika maumbile ni mwanadamu, ndipo na mnyama kafuata, ndipo na miti ikafuata, ndipo na vyote vikafuata, vikamfuata kiongozi wao. Lakini mwanadamu aliyepotea, ndipo na vingine vyote vikamfuata. Na kuonyesha mwanadamu mpotea sana, leo mwanadamu mtu mzima anaweza kanajisi mtoto wa miezi sita, lakini mnyama hafanyi hivyo. Kuonyesha mwanadamu alishapotea. Mwanadamu ambaye anaonekana na kitimamu, ndipo naoana mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Mnyama hafanyi hivyo. Kuonyesha mwanadamu amepotea. Yeye ndiye amepotea sana sana mpaka wanyama wanamshangaa. Na mpaka shetani mwenyewe aliyeleta upotevu anawashangaa. Hadi wamempita wenyewe. Wamempita mwenyewe aliyeleta hata madhara. Mpaka yeye mwenyewe anasema, "Ah, hiyo sio mimi. Hiyo ni nyie wenyewe." Shetani atakushawishi uwe na tamaa za macho na za mwili, lakini shetani hakuvui suruali. Ni wewe unayevua suruali wewe mwenyewe. Kwa hiyo shetani atasema hiyo umenipita. Hiyo umenipita wewe mwenyewe. Umeshaona? Kwa hiyo mwanadamu amepotea sana sana mpaka amesahau yeye ni nani. Ulijua mwanadamu ni wa pili kutoka kwa Mungu? Lakini leo malaika kishuka hapa tunazimia wote. Na wakati wewe ni mkuu kuliko malaika. Lakini leo imeonekana malaika ana utukufu ambao hata unamuogopa. Kumbe wewe utukufu wako ni kama wa Mungu, ambao kitokea malaika wataanguka chini. Enyi watakatifu, hamjui kwamba mtahukumu hata malaika? Lakini leo tumeanguka kiasi cha kwamba malaika wameonekana ni wa maana kuliko sisi. Tumepotea. Tuko hali mbaya. Ni kama tu mvue samaki kutoka kwenye maji umweke kwenye mchanga kwenye jua la mwezi wa tisa na mwezi wa kumi.
huyo samaka atakuwa na hali gani? Nayo huyo samaka umemtoa kwenye majimaji, umemweka kwenye mchanga ulio na moto, na anajaribu kugaagaa, ndipo mazingira hayampi uhuru wa kutembea zaidi ya kukakamaa zaidi na kukauka zaidi. Na kada anavyorukaruka ndivyo anavyojichanganya kwenye shida zaidi. Na hele angetulia tu. Tunapojitahidi na dini na madhehebu, ndipo tunakakamaa zaidi kwenye mchanga. Na futu ungekaa tu bila dini, alafu Mungu afanye njia. Nani mekwambia? Wakati tuna dini nyingi sana, ubiri wengi na kwaya nyingi, ndipo watu ni wadhambi sana, kuliko wakati ambapo hata dini hazipo wala wahubiri hawapo. Hiyo nakuonyesha tuko kwenye mchanga mkali sana, wenye joto kali, huku tukiwa samaki na mazingira yetu ni maji. Ndipo tungesema samaki anaugua akitafuta mahali pa utoshelevu. Samaki anaugua akitafuta mahali ambapo ni mji wake, ambapo atakuwa na amani. Ndivyo tunavyougua. Hatuko na nafuu, hakuna aliye na nafuu. Tunatembea na vidonge mfukoni. Tuko na magonjwa, hakuna mwanadamu leo angempima akute yuko salama. Hiyo inaonyesha tuko shidani. Tukiugua, tukitafuta mji mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Hapa hatuna kinachodumu. Unatembea barabarani peke yako, unajua unaelekea kufa. Hata huna njia ya kujichomoa kwenye hali hiyo. Siku hadi siku zinavyoendelea, kifo kinapiga hodi. Hata ukisahau kuna kufa, ukitembea unakutana na jeneza, hiyo inakuonyesha kifo kinakuja. Ukiangalia kitoto kidogo kinapiga kwikwi, kile kitoto kichanga kwikwi za mwisho kinakufa, ni kuonyesha kifo kinapiga hodi. Kama sao hakuna kuondoka, nenda makaburini uone wamefikia nini mle. Hiyo ni kifo kinapiga hodi, kuonyesha hapa hakuna njia ya kudumu. Kuna mahali tunaelekea, na utakutana na Muumba, uwe unataka uwe hutaki, utakabiliana naye. Eza kwenye amani au kwenye hofu, ni afadhali utengeneze maisha sasa hivi ili uwe na amani. Naye ameleta suluhisho, ameleta njia ya kujiweka sawa na mwanadamu anakataa njia ya Mungu, akijibunia njia zake za kujibunia. Usijibunie njia zako, usizitegemea akili zako mwenyewe, mtegemee Mungu 100%. Wakati mmoja nikiwa na dini ya kidhehebu, dhehebu la sitalitaja jina, siko kuchallenge mtu yeyote imani yake, lakini madhehebu si njia ya Mungu. Madhehebu, sijataja dhehebu gani, ila madhehebu sio njia ya Mungu. Mungu kama hajaleta madhehebu tuokolee kwa njia madhehebu. Madhehebu yameletwa na mwanadamu kujaribu kutafuta njia ya kujiokoa. Bali Mungu alileta imani moja. Tangu hapo aliposhuka akafanyika Emmanuel, Yesu Kristo alikuta madhehebu, hakujiunga na yoyote. Alibaki akiwa ni neno la Mungu. Aliwaita toka madhehebuni, kisha sasa njoo unifuate. Kijana mmoja aliyekuwa amekuzwa vizuri kidini, akafundishwa torati vizuri na kushika amri vizuri, na hata kamwendea Yesu akijua ndani yake kuna shida. Nimesema mwanadamu hawezi kujidanganya, kuna kitu kinamwambia umepotea pamoja na dini yako. Yule kijana kwa ameshika amri zote amezishika. Lakini yeye mwenyewe bila Yesu kumwambia chochote akagundua na shida. Akamwendea akakuta Yesu ndiye ana kitu kila ambacho wote hawana. Biblia inasema kijana mtawala tajiri akamwendea Yesu akamwita Rabi, yani mwalimu mwema. Yesu akasema hakuna mwema ila Mungu. Kwa lugha nyingine, kama unaniita mwema, basi kiri ya kwamba mimi ni Mungu. Maana hakuna aliye mwema ila Mungu. Haleluya. Akasema nifanye nini nipate uzima wa milele? Alijua hana uzima wa milele. Ndio swali kwa linamsumbua moyoni. Amejiunga na dini, na kwaya, na kipaimara, na rosari, na jumuiya, na kila kitu ametimiza. Ndani yake namwambia huna uzima wa milele. Akakuta kuna mtu anaonekana yeye ana uzima kuliko marabi, kuliko wale viongozi wa dini. Na huyu alikuwa anaitwa mwana wa Mungu, mwana wa Selemana, Yesu Kristo. Asa mwalimu mwema,
nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Hilo ndo swali la mwanadamu siku zote. Huwa anajua amekosa uzima milele. Pamoja na dini anapokaribia kufa huwa anajua hayuko sawa. Huwa anatafuta njia ya kutubu na kutengeneza na hajapata mahali sahihi pa kutubia. Ndipo ametubia tu kwa wanadamu. Lakini huyu alipata njia sahihi na mahali sahihi na akauliza swali kwa mtu sahihi. Mwalimu mwema, nifanyeje nipate kurithi uzima milele? Kwa lugha nyingine, nimejiunga na dini ya baba na mama, nimedumu kuwa mwaminifu, nimetoa fungu la 10 na sadaka, nimeopa na msaada na yatima na wajane, nimefanya kila naloweza, nimejenga na vituo vya usalama vya kulea yatima na kila kitu, lakini sina uzima wa milele, nifanyeje? Kwa lugha nyingine, nimejitahidi kufanya mwenyewe, sijapata, sasa nifanyeje? Yesu akamwanzia na dini yake. Mshuhudie mtu kimwanzia na dini yake. Wazijua amri? Akasema hizo nimezishika tangu utotoni. Biblia inasema Yesu alikamgeukia akampenda. Akampenda. Kwamba la, kwa habari ya dini huna hatia. Umekuwa mwaminifu kwa dini. Wewe ni mzuri sana. Akamwambia lakini umepungukiwa na neno moja. Uza kila kitu ulicho nacho, wagawe maskini, kisha njoo unifuate. Manake yeye ndiye ana uzima wa milele. Uza kila kitu, njoo unifuate. Nina dini hivi na hivi, uza dini yako. Nina hiki na hiki, uza. Na hii na hii, uza. Haina maana leo uuze mifugo yako, haina maana leo uuze duka lako, uuze ng'ombe zako, uuze kila kitu chako, haimaanishi hivyo. Ni kuuza ufahari wako, kuuza sifa zako, kuuza wanawake wake za watu nao watafuta, uza vyote, uza wanaume wa watu unaohadaa, uza tabia mbaya, uza kila uovu, kisha njoo unifuate. Bwana tujalie sana. Amen. Mwanadamu anajua amepotea, hata hawezi kujifanya. Na nikwambie, mtu akijua amekosa kitu fulani hana njia kukipata, huwa anakuwa mkali. Wapate watoto wana njaa hawajapata chakula, ni wakali. Mwenzaka anamfanyia nani Aderina hivi? Anasema we piga. Anasema mimi nimemgusa toka nipiga, ni njaa. Hawa watoto wape washibe uone. Baada ya muda wako nje wanatupiana mipira, wanacheza na nini kamba. Wako kucheka, kwa nini? Wameshiba. Wakisha shiba hawana shida. Mtu akikosa kitu anajama ghadhabu. Hasa akikosa kitu muhimu. Na huko akiwa na akili timamu. Na anaonekana kama vitu anaonekana yeye ndio mjanja kulikote na amekosa kitu fulani. Ukimuuliza swali atakuwa mkali. Mpate hata ni mwalimu hajui somo. Ukimuuliza ni mkali kwa wanafunzi. Kwa sababu hajui hicho kitu. Kama angekijua asingekuwa mkali. Angejibu kwa furaha kabisa. Kwa sababu anafurahia elimu yake na ufahamu wake. Mpate mchungaji au mtumishi wa Mungu anayejua kweli za Mungu, ukimuuliza swali hakasiriki. Ukimuuliza yule ambaye ni dini tu anakasirika. Na anakujibu kimagadhabu kwa sababu hana kweli. Mwanadamu alivyopotea akatoka kwenye hali yake ya asiri ambayo bado sijakusomea uione. Wewe na mimi tulivyo. Nikikuonyesha hali yetu ya awali, unaweza kushinda unalia. Hivi tulivyo, sisi ni wagonjwa sana mbele za Mungu. Ni wagonjwa hoi bini tabani chumba cha ICU ambacho wao wanamwangalia mgonjwa kwa makini, paka wanazuia watu wasiingie ovyo ovyo. Ni chumba kimebaridishwa, kiko na hewa nzuri, angalau mgonjwa arudie hali yake. Hivyo ndivyo tulivyo hali zetu. Tuko na hali mbaya mbaya kiroho, mbaya za kusikitikiwa. Tunapaswa tusikitikiwe. Ukiona mleva na yumba yumba usimlaumu, mlilie msikitikie.
Maana yuko na hali mbaya, yuko ICU. Ukimwona ni binti ni kahaba, amevaa vichodo, amevaa vipensi na na visukuma pederi, mhurumie, mlilie, ana hali mbaya, ni mgonjwa ICU. Kuna mpaka rangi nyekundu kwenye kucha na kwenye midomo, mhurumie, maana yuko ICU, hajitambui, anakufa. Usicheke, usimshambulie, usimkebehi, usifanye mizaha mbele za kifo, anakufa. Ungewazia huko chumba cha ICU ukifanya mizaha na mgonjwa. Na huyo mgonjwa labda kwa bahati mbaya katika kutapatapa anataka kufa, akafanya mkono hivi akakuchapa kwenye uso, na ungempiga kofi, ungemhurumia, ungerudisha mkono kwa pole pole na kusema pole pole, na huko amekuchapa wewe, lakini ungemwambia pole, maana yeye ana shida kuliko wewe. Hivi ndivyo tunapaswa tuhurumiane moja kwa mwingine. Hatupaswi kulaumiana. Ukiona mwenzako hata ni mwamini amekosea kitu, usimlaumu. Muombe. Kwa maana yuko na hali mbaya. Kabla hujamlaumu, yeye mwenyewe amejilaumu. Kwa hiyo hahitaji lawama nyingine. Inatosha tu yake aliyojilaumu. Ni kubwa sana. Kwa sababu alipoanguka yeye mwenyewe amelia. Alafu unaongeza tena na vikao kumsema afanyeje sasa? Ukimsema vibaya sasa afanyeje? Alipaswa apate mwokozi, apate malaika wa rehema, amfariji kwamba usijali, pamoja na anguko hili utainuka. Dada utainuka, usijali, Mungu atakuinua. Tulipaswa tutiane moyo na tuinuane, lakini leo ukikosea unashambuliwa. Na huyu anayekushambulia naye ni mgonjwa. Ila tu ugonjwa unatofautiana. Ila wa kwake haujaonekana, eti kwa sababu wa kwangu umeonekana. Ndio wale Mafarisayo walioshika mawe, wakamchukua kahaba, waliyemfumania, wakamkokota mpaka mbele za Yesu kama mbwa mwitu wanavyokokota kondoo. Awamemburuza bila hata kujara na umia kwenye nini, kwenye mawe au kwenye nini, kwenye ardhi ngumu. Walimvuruta mpaka mbele za Yesu. Kwenye magota ametoka damu na kwenye kucha na kwenye nini, hawajali, wanajua dakika tano atakuwa maiti. Sasa tunamjali wa nini? Wakamwangusha pale mbele za Yesu kama takataka tumpa. Na ilikuwa ni pia ni kisa wanamletea Yesu akikosea na yeye mchanganye. Vikakaa hivi, utafikiri vyenyewe ni vitakatifu. Vikajidai na mawe mkononi. Siku hiyo vikamsifu na Yesu kwa kejeli. Bwana mkubwa, tumemkamata mwanamke huyu na uzinzi. Na sheria ya Musa, maandiko matakatifu yanasema, mwanamke aliyefumaniwa hivi akabainika kwa ushahidi watu wawili watatu, apigwe na mawe mpaka afe bila huruma. Hayo ni maandiko. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Yesu tuambie, na wewe unasemaje? Unataka kukiuka neno la Mungu? Yesu hakubishana nao. Mtu akija na bishana maandiko, usibishane naye. Sisi hatuko kubishana maandiko. Tuko kueleweshana kwa upendo, kwa ukarimu. Hatubishani, hatushambuliani, wala hatuko kuchocheana, ila tuko kusaidiana. Usimchallenge mwenzako kwenye dini yoyote. Kwa sababu shika dini ila najua ndio sawa. Kama umegundua sio sawa, mwendee kwa upole na umuonyeshe kwamba kuna kitu kichobora zaidi kuliko hicho alichoshika. Amen. Yesu hakubishana na wale wajeuri. Kumbe walikuwa ni wazinzi zaidi kuliko hata yule mwanamke. Kuna dhambi ambazo zinaonekana kwa macho, zaonekana ndio mbaya, zipo zisizoonekana ndio nyingi zaidi. Zisizoonekana ni nyingi zaidi. Ile ilikuwa imeonekana. Mwanamke amefumaniwa kwa ushahidi. Sasa tumembainisha na maandiko yanatupa haki ya kumpiga na mawe mpaka afe bila huruma. Unasemaje wewe? Ile akikosea na yeye apigwe, kwamba amekosea na yeye neno la Mungu. Yesu hakubishana. Alinama kwenye dhambi na kosa yule mwanamke. Yesu akaandika chini. Akaja kainuka, akasema, ambaye hajawahi kufanya dhambi au hatafanya dhambi, awe wa kwanza kumpiga mawe huyu mwanamke.
Biblia inasema akainama tena akaandika. Alipoinama ya pili kuandika, Biblia ikasema aliyoandika, ikasema wakabainishwa dhambi zao. Kwa alikuwa anaandika dhambi ya kila mmoja. Aliandika Yesu. Okay, sheria imesema atakayefumaniwa kwa ushahidi apigwe mawe. Na aliyefanya uzinzi huo huo ila hajafumaniwa, naye tumfanyeje? Maana huyu amefanya uzinzi ni mpaka aonekane. Na ambaye hajaonekana, yeye sio dhambi. Sasa nataka ni umbue mmoja baada mwingine, akawa anaonyesha hivyo. Kwa nyinyi ambao hamjafumaniwa ila mlishafanya kama huyu, akaanza. Baba Chakubanga, Jumapili iliyopita ulikuwa na mama Chaupele kwenye guest ya Mtakuja. Wewe hapa niseme nisiseme? Alivyoangalia jina lako katupa jiwe. Yesu akafata moja baada ya mwingine. Na kila mtu alikuwa anaona ya kwake tu, hakuona ya mwingine. Hiyo ni kukuonyesha unapaswa uone ya kwako tu. Hapa tunapohubiri angalia ya kwako tu. Angalia usalama wako wewe na Mungu. Tengeneza mambo yako wewe na Mungu. Na huyo mwingine na Mungu atamshughulikia. Unamjuaje yeye ni nani? Shughulikia ya kwako kwanza. Ukimaliza ya kwako, ndipo bado hujaruhusiwa kumshtaki, muombe mwenzako. Mungu atusaidie sana. Hapa hatuna mji udumuo. Nilikuwa na baba zangu wengi na shangazi na kadhalika na ndugu. Leo nikirudi kile kijiji changu nikozaliwa, hata sijisiki kurudi mara nyingi. Na nyumba zilizokuwa zina watu hawapo. Sehemu nyingine baba na mama kwenye hiyo nyumba hawapo leo. Sehemu nyingine marafiki tuliosoma nao hawapo. Hiyo inakuonyesha hapa hatuna mji udumuo. Tunausubiri ujao. Wote mkiwa hapa mnafahamu. Kuna watu mlisoma nao, kuna watu mlikuwa nao, kuna watu walikuwa majirani zenu, kuna watu walikuwa marafiki. Leo hawapo. Hiyo inakuonyesha tunasafiri wote. Kesho hatujui ni zamu ya nani. Kwa nini leo usitengeneze mambo yako ya maisha yako? Unangoja wakati upi ambao umejadiliana na Mungu kwamba upo? Nani ana uhakika na muda wake? Unajua ni nani anayefuata kesho au dakika tano zijazo au kabla hujamaliza mkutano huu, unajua ni nani atakayefuata? Kwani wewe ni tofauti na hao waliolala au hao waliokufa? Uko vile vile. Hali yako ni ile ile. Uko kwenye msingi ule uliokuwa nao, uko kwenye uwanja ule uliokuwa nao, na uko kwenye nafasi ile uliokuwa nayo. Huenda wenyewe walitengeneza au walikosea. Vipi wewe? Wewe umepewa nafasi tere ya leo. Ungepaswa ukae utafakari. Mahusiano yangu na mimi na Mungu, je, yako sawa? Na nabii anasema, kamwe sijaleta ujumbe huu kusudi watu wanifuate au waunde dini nyuma yangu, wajiunge na kanisa langu. Sasa sijafanya hivyo wala sitafanya hivyo. Kusudi langu la kuleta ujumbe huu ni kuona mahusiano ya kiroho ya mtu binafsi na Mungu yameimarika. Na watu wamekuwa viumbe vipya, wamezaliwa mara ya pili na kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kusudi la ujumbe. Kusudi la ujumbe si kujiunga na kusema mimi ni wa Branham, haikusaidii. Nasoma vitabu vya Branham, haikusaidii. Nina picha za Branham, haikusaidii. Kinachoweza kusaidia ni kukutana na huyo Mungu wa Branham, alafu upate suluhisho ya matatizo yako. Hiyo ndio jambo muhimu. Hiyo ndio message. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Amen. Sikiliza ndugu yangu. Maumbile yanaugua. Kila kitu duniani unachokiona hakiko kwenye hali yake.
wazee wa miaka kuanzia 60 na kuendelea huko juu, au hata 55 kwenda huko juu, mnafahamu jinsi hapo nyuma jinsi maumbile yalivyokuwa. Acha tu wanadamu, maumbile tu haya, leo hayako vile yalivyokuwa hapo nyuma. Leo kuna kitu kimeenda. Kutoka hapa kwenda Mkinga ungetembea karibuni siku mbili. Inchi ilikuwa nzito. Ungetembea karibuni siku mbili au siku moja na, au yani kutwa nzima na umechoka sana. Leo unaweza kaenda kwenda na kurudi. Inchi ilishakuwa nyepesi. Haikuwa hivyo hapo nyuma. Kuna kitu fulani kimeenda kombo. Mahali palikuwa ambapo ni msitu, leo ni jangwa. Hakukuwa na mji, leo miji imeenea sehemu zote. Hii inakuonyesha maandiko yametimia. Na wanadamu walipoongezeka usoni panchi. Na kama kuna wakati dunia imejaa wanadamu idadi, ni kizazi hiki. Mahali hata hapakuwa na watu, leo kienda pana watu. Na pana mji. Hali ni mbaya. Watakuwa wakipanda, wakipanda na kujenga. Leo kama kuna wakati watu wana mashamba na wanajenga sana, ni leo. Leo ndio mijengo inaporomoka ya hali ya juu. Watu watakuwa wakila na kunywa. Kama kuna wakati watu wana starehe, nenda mjini, nenda Dar es Salaam mjini, nenda wapi, uone watu wanavyostarehe. Unafika marifuna kuta magari upande huu na magari huu, wanasema kuna sherehe gani? Wanakula na kunywa. Hakuna hata sherehe yote, ni wanakula na kunywa. Na wanabaza kukesha. Ni wakati huu ambapo maandiko yametimia. Sawa? Wakioa na kuolewa. Na Biblia haijasema walikuwa wanaoa kwa ndoa, kwa ndoa za madhabahuni. La, ni leo uko na mama wenu, kesho uko na mama wenu. Kesho uko na Hadija, kesho uko na Adelina. Kesho si uko na nani, wanabadilishana. Leo kuna lugha inaitwa tuko na mahusiano ila hatujaoana. Na tuna watoto watatu tuna mahusiano. Leo ndio habari mjini. Watoto na mabinti wa watu leo tena wasome wale toka wengi vyuo na wana kazi zao nzuri, wana watoto hawana baba anayethibitika. Hawana baba aliyefunga naye ndoa ila watoto wanaendelea kuzaliwa. Ndio kizazi tulichonacho. Mguse huyo mama anadai ameokoka. Tuko na wakati mbaya kuliko nyakati zote. Tunaishi kizazi ambacho ni kigumu kutubu. Ni kigumu kutengeneza maisha. Ni kigumu kimeshupaa neno la Mungu. Ukihubiri ni kama maji ya mvua juu ya mgongo wa bata na Teresa. Hawana hofu na Mungu. Wanaona Mungu kama babu wa kuchezea ndevu na masharubu. Wanamfanyia Mungu mizaha. Wanafanya mizaha, hata makanisa wanafanya mizaha. Mungu si wa mizaha. Mungu ni Mungu Mwenyezi, ni Baba wa milele, anastahili heshima zote. Unapaswa umhofu. Yeye ndiye ameshikilia uzi wa uhai wako. Akiamua kuvuta dakika yote anavuta, hata wewe si kitu wala mimi si kitu. Na akivuta tu kidogo hivi, kimwili kinaanguka chini. Ni kwenye jeneza, wala tukihitaji nyumbani, ni kaburini. Ni nani anayependa maiti? Unapendwa tu kwa kumepakatu mafuta, tulosheni na kupiga kapafyumu na kuvaa kasuti namna ndio anakupenda. Ukishalala hapo, kila mtu anaogopa. Kila mtu anaogopa. Umeshakuwa kitu kinyaa. Hebu jihesabu kwamba wewe ni msafiri na mpitaji. Na hapa unapita tu. Na ulikuja peke yako, utarudi peke yako. Umewakuta watu, utawaacha watu. Ni afadhali ugundue uko peke. Ukija kanisani, njoo peke yako. Ukija kwa Mungu, njoo peke yako. Wala usije na mume wako wala mke wako. Huyo mume na mke ni ndoa za muda tu kwenye mwili huu. Na mwisho kisha kufa, hiyo ndoa haipo tena. Na ataoa mwingine, ataolewa na mwingine. Kwa hiyo kinachoweza kufanya udumu wa milele ni uzima wa milele. Shikilia tu neno la Mungu. Kama hali tafakari kwenye chumba chako cha ndani. Waza na uwazue. Nilitoka wapi? Nilifikaje hapa? Na hapa nimekuja kufanya nini? Na nikitoka hapa naenda wapi? Jiuliza hayo maswali. Nilitoka wapi? Nilikujaje hapa?
nafanya nini? Nikimaliza naenda wapi? Watu hawajiulizi hayo maswali. Ni swali muhimu. Na awezaye kukuambia wewe ni nani, ulitoka wapi? Ulifika fikaje hapa? Unafanya nini? Unaenda wapi? Ni kitabu kimoja tu kinaitwa Biblia. Ndicho kitakwambia. Bwana Yesu atubariki sana. Sijui kama naweza kumaliza ujumbe wangu. Mniwie radhi kidogo tu hapa. Nami nimekuwa na tabia ya kuvuta sana mpaka wakati mwingine naharibu tena kitu chenyewe. Lakini naomba mnisikie hapa. Msingi wa imani. Anasema hivi. Jina la Bwana barikiwe sana. Man was made as a second god on earth. Mwanadamu aliumba kuwa Mungu wa pili duniani. Wewe ni Mungu wa pili duniani. Mungu wa kwanza ni Mungu wa mbinguni. Mungu wa pili duniani ni wewe na mimi. Je, ulijua wewe ni Mungu? Leo ukiambiwa hivyo ni kama nakufuru. Umepotea sana mpaka jina Mungu kwako ni kama namtukana Mungu. Kumbe wewe ni jamii ya Mungu. Kiumbe pekee kicho jamii ya Mungu ni mwanadamu. Pamoja na kupotea bado na asili ya Mungu. Na anaweza katenda vitu kama Mungu. Pamoja na kupotea, vipi angerudi mahali pake? Pamoja na kupotea, anatengeneza kitu ni simu. Mtu yuko Marekani wa sana hapa, ni mwanadamu. Kuonyesha ana asili ya Mungu. Hiyo akili si ya kawaida. Anatengeneza redio hapa, anavuta sauti hewani, ingie kwenye chombo usikilize. Mtu anatengeneza Dar es Salaam namsikia hapa. Mwanadamu pamoja kupotea ana maarifa ya hali ya juu, tofauti na nyani, tofauti na sokwe mtu, tofauti na ng'ombe. Ng'ombe hajawahi kuelimika mpaka leo. Ng'ombe hajawahi kustarabika mpaka leo. Angali ni mnyama, angali ni ng'ombe, hana nafsi. Lakini mwanadamu ana nafsi. Pamoja na kuanguka, kwenye kuanguka kwake kwa kuwa ni asili ya Mungu, anajaribu kubuna tengeneze mazingira ya fanani na alikotoka. Ila tu anashindwa. Anatengeneza chombo kiruke hewani kama Mungu alivyotengeneza ndege. Hao wanyama wanaruka na anatengeneza. Yeye ni chuma, hakina uhai, naye kinaruka vile vile. Kinatoka taifa kwenda taifa. Toka bara moja kwenda bara nyingine. Maarifa ya mwanadamu si ya kawaida. Na shetani alisemaga kweli. Akasema mkifanya hivi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mtatenda mambo fulani, mweza kuiumbia dunia. Hivi mwanadamu hajajiumbia dunia? Amejiumbia dunia ya sayansi, mahindi ya kisasa, Chinese za kisasa, kuku wa kisasa. Wa Mungu wapo na kwake wapo. Kuonyesha na siri ya Mungu. Anazalisha vitu kwa sayansi na vinaishi. Japo havina muda lakini vinaishi. Kuonyesha ana asili ya umungu. Mwanadamu ana maarifa, anatengeneza mashine inashona nyuzi nyuzi mpaka nazibana inakuwa hivi. Unapata nguo ya pamba. Na anatengeneza mashine nyingine inashona apate kuvaa nguo, alipovuliwa nguo za utukufu akatengeneza za kwake. Kuonyesha ana asili ya umungu. Anajaribu kukarabati mambo na ajirizishe mwenyewe kwenye himaya yake kwa kuwa ni asili ya Mungu. Lakini vya kwake ni vya muda na vinafiri. Na anajitumainisha hayo. Alafu anajikuta ndiye amejipoteza. Anajirisha upepo. Suleiman akasema yote ni kujirisha upepo. Jumla ya mambo yote ni kumcha Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Wapendwa. Kama kwa maarifa ya kiakili tuweza kufanya mambo makubwa hivi, vipi kwa ufunuo wa kiroho? Mungu akikaa moyoni mwetu, tutafanya nini? Walishawahi kuonja maisha ya Edeni. Wakina Petro, wakina Andrea, wale mitume kanisa la kwanza, lilishawahi kuonja kasehemu kama mazingira ya nyumbani. Mazingira ya ule mji. Waliishi mle ndani kidogo wakaonja. Wakiwa na mili hii, lakini kahuishu. Milango imefungwa, wanapita kwenye milango iliyofungwa. Hiyo ni kuonyesha kuna mahali. Kuna upande huo ambao uko unadumu. Upande huo na vitu halisi ambavyo ni vya kudumu.
Petro amemfungia chumba cha ndani gerezani. Maarifa ya wanadamu yametengeneza gereza na milango na makufuri na kila kitu, maarifa ya kibinadamu. Na Petro akawa na hali ya kimbinguni. Akavunja vunja maarifa ya binadamu, akapita kwenye milango iliyofungwa. Akili yao wanadamu kabaki pa ovyo. Wamechukua funguo, wanafika wanakuta walinzi. Maarifa ya kibinadamu. Wameganda, wameachiliwa, ni maaskari. Wako na uaminifu kulinda gereza kwa uaminifu. Na maarifa yao ya kibinadamu wamejenga gereza lilo imara na makufuri imara na nondo milangoni na nondo madirishani. Lakini mtoto wa Mungu ametoka. Mazingira anayohubiri ni hayo ambapo alikuwemo Petro, ambapo yote yanawezekana. Petro alikuwa amelala tu. Anajua kesho atakata kichwa chake kama alivyokata cha Yakobo jana. Naye kesho, na Herode alikuwa amejidai, hili kanisa naliteketeza, naanza na viongozi. Kamkata Yakobo kichwa, kesho yake akamkamata Petro, weka ndani. Naye kesho kichwa chao ni halali. Mungu akasema hapana. Huyu hajamaliza muda. Hao mnaowakata huwa nimeruhusu mimi Mungu kwamba waondoke. Kama sijaruhusu hamna uwezo. Kwa hiyo akasema sasa huyu bado muda hajamaliza. Maarifa yenu ya kibinadamu hayawezi kuondoa uhai wa mtu wangu. Maraika kaenda katuma, kaenda pale. Sasa Petro amka. Biblia inasema alikuwa na dhana na ota. Amka, akaamka. Vaa viatu vyako kava. Vaa nguo yako, funga mkanda, akafunga. Akasikia, nifuate. Wanapita hivyo. Milango Biblia kusema sasa ilikuwa inajiachia yenyewe. Wakafika mlango wa kwanza, wakapita. Mlango wa pili, wakapita. Mlango wa tatu, wakapita. Akamsindikiza kwa muda. Akampeleka mbali vya kutosha. Alafu akamwachia. Huo ndio ujumbe tunahubiri asubuhi ya leo. Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri habari ya leo, ya kwamba tunapaswa kurudia hali yetu ya asili. Paulo na Sila walikuwa wameshaingia kwenye umilele. Wamepata kila Adamu alikuwa nacho kabla ya dhambi. Walikuwa wamejazwa na Roho wa Mungu, uzima wa Yesu ulikuwa ndani yao. Wakamkamata Petro na Paulo na Sila, wakaweka gereza la ndani. Wakawafunga mikono na miguu kwa minyororo. Wako mle ndani. Wakaingia kiwango cha nyumbani. Haleluya. Hawakuanza kuugua tena, maana wameshaingia kwenye uponyaji. Wakaimba sifa za Mungu, wakaimba nyimbo za ushindi, huku minyororo miguuni na mikononi, huku wanaimba tenza rohoni. Karibu na wewe Mungu wangu. Wakati wanaimba, mbingu zikasikia kutoka mbinguni, zikafungua mlango. Malaika akashuka, yule Mikaeli malaika wa vita, akakata minyororo, akafungua gereza, wakawa huru. Hiyo ndio message tunahubiri leo. Moja ya siku hizi, hiyo kansa yako, huo ukimwi, vidonda vya tumbo, kisukari, vyote vitafunguka. Tutakuwa tumepona jumla. Makaburi yatafunguka, wafu watafufuliwa, walolala katika Bwana. Tutakuwa tumeshinda gereza lote. Hapa tuna mji udumu, bali tutautafuta yule ambao Mungu ameuweka, ameubuni na kuchenga ule mji. Sio muda mrefu. Hebu niwaambie, mwanadamu amepotea, anajaribu kukarabati vitu vya kimwili vifanane vya kiroho na ameshindwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Asili ya mwanadamu hapo mwanzo ilikuwa ni ushirika. Ushirika ni kitu cha muhimu. Mwanadamu aliumbiwa ushirika. Ushirika na Mungu, ushirika mmoja kwa mwingine. Kwanza ushirika na Mungu, kisha ushirika mmoja kwa mwingine. Tumeumbwa tushirikiane, tuzungumziane, tuhabarishane, tuwaumuao mmoja kwa mwingine. Tuwe marafiki, tuwe jamaa moja, tunie mamoja, tuwe mahali pamoja. Edeni walikuwa mahali pamoja. Adam na Hawa walikuwa rohoni na Mungu wa mbinguni akashuka, wakafanya ushirika. Simba Malala alikuwepo. Simba alikuwa kadi alikuwepo.
Hallelujah. Wanyama wote walikuwepo, hakukuwa na madhara. Ile nchi Adamu aliishi kwenye mji wa Edeni, hakukuwa kumwa kichwa. Hakukuwa kujikwa kidore, kujitoa ukucha. Hakukuwa kupiga msumaru jigonge kidore. Hakukuwa mvi, hakukuwa na nafuu baadaye na baadaye mbaya. Ilikuwa muda wote ni raha na amani na ukamilifu. Hawakujua kuchukizana mme na mke ni nini. Hawakujua kupigana vibao. Leo unampiga kwako vibao. Au unamwambia umwambie mchungaji, utaona. Uko na hali mbaya. Tungesema wewe ni kichaa. Kama unampiga mke wako, wewe ni kichaa. Huokoti makopo tu, lakini wewe ni kichaa. Kwa sababu mke wako ni sehemu yako. Hivi ungekuta mtu anajipiga, anajisina, anachapa makofi, kichaa atafanya hivyo. Sio mtu mwenye kiti mau, kichaa atafanya hivyo. Kwa kama namfanyia mke wako vibaya, unajifanyia wewe mwenyewe, na wewe ni kichaa. Sikiliza, kulikuwa na mahusiano, ushirika mkamilifu pamoja na Mungu. Ndio mwanadamu aliumbiwa kwa ajili ya ushirika. Sasa na lugha ilikuwa moja. Waliishi mahali pamoja Edeni. Ilikuwa ndio himaya yao. Hii nchi nyingine yote ilikuwa ni uwanja wao. Lakini mazingira yao, makao makuu ilikuwa Edeni. Na ndio maana kutakuja ule mji utakaa mahali fulani, itakuwa ni makao makuu, na dunia hii itakuwepo. Nchi mpya na mbingu mpya vitakuwepo, lakini makao makuu yatakuwepo. Na Mungu aliweka makao makuu panaitwa Eden. Ndio ule mji wenye misingi, wenye kuubuni na kujenga ni Mungu, ambao Ibrahimu alikuwa anatafuta. Na Isaka alikuwa anatafuta. Na Yakobo alikuwa anatafuta. Na wote wa Israeli wenye haki walikuwa anatafuta. Wakafa hawajaupata. Lakini wakishangilia kwamba upo, utakuja. Haleluya. Yohana kaja kauona. Ule mji una misingi 12. Una milango ya ruru 12. Chini sakafu ni kioo. Barabara za dhahabu. Akasema sio muda mrefu na Biblia, sio muda mrefu raia wake watakuwa wanaingia ule mji kwa malango yake 12. Sasa viumbe vya kimbinguni vilivyo utengeneza vimesimama kwa mbali vikiushangaa kwa mshangao. Mji unametameta. Sio muda mrefu raia wake waliozaliwa na wa Mungu wataingia ule mji. Jina la Bwana barikiwe sana. Hapa tuna mji udumuo. Kila kitu hapa kinapita. Tunautafuta ule mji mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Haleluya. Mnampenda? Amen. Soma Mwanzo 3:23 kama sijakosea na 24. Usikie mahali tulipokuwa. Hatuhitaji mtu atuambie tumeangua kutoka wapi. Twaweza kupaona sisi wenyewe. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? 22 na hadi 24. Sikilizeni. Bwana Mungu akasema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asija kanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima kala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu. Akaweka mekarubi upande wa mashariki na upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa mwanadamu aliondolewa kwenye mazingira yale ambamo mlikuwa ndio mna uzima wa milele. Mazingira yale ambayo hawakujua kumwa kichwa ni nini. Sasa wakapambane na maisha huko nje. Kwa ule mji ukalindwa. Paka leo. Edeni ni mji. Ni bustani pia ni mji. Na Biblia mwishoni kikusomea Ufunuo inasema yeye atakayeshinda nitampa kula matunda ya bustani Edeni. Kwamba ile bustani bado ingalipo. Ni kwenye ulimwengu wa roho. Watu wanafanya utalii mashariki ya kati kwenda kuona bustani hawezi kuiona. Kwa sababu sio ya dunia hii. Ni ngambo ya pili. Ni upande huo nje ya mili yetu. Na hiyo Mungu anaweza kaisogeza hata hapa ibadani kaingia. Tukao hapa ibadani ukaone umeingia kwenye huo mji. Ukaanza kuona malaika tuko hapa ibadani wengine hawaoni. Ukamwona na Bwana Yesu hapa hapa na wengine hawaoni. Ukaiona na nguzo ya moto wengine hawaioni. Umeshaingizwa ndani.
Kwenye hayo hali kiingia, haitaji elimu ya AEOU. Haitaji Kiingereza wala Kifaransa wala Kiswahili. Mle ni lugha hii. Na unajua mambo yote bila mtu kukuambia. Siku moja Yesu akasema, wapo watu hapa miongoni mwenu watakao ambao hawataonja mauti mpaka watakapomona mwana wa Adam akija katika utukufu wake. Hawakuelewaga lugha ya Yesu. Biblia inasema baada ya kusema hivyo zilipita siku sita, nyakati sita za kanisa. Afu siku ya saba Yesu akamwita Petro, Yakobo na Yohana. Akasema twende tupande mlima. Hao ndio walikuwa wamesema hawataonja mauti mpaka wanione kwenye utukufu wangu. Kwa hiyo Yesu alichofanya akachagua watatu, Petro, Yakobo na Yohana, twende. Wakaenda. Wakaenda kwa mazingira halisi yanayoonekana ni mlima. Kumbe wanapanda mlima wa kiroho. Kimwili inavyotendeka, kiroho ilikuwa inatendeka. Wakapanda, wakapanda mpaka pale juu. Kumbe wameingiza mbinguni. Kipandio cha kwanza Paulo, cha pili Elenias, cha tatu Korumba, St. Martin, Korumba cha nne, Rusa cha tano, Weze cha sita, saba Branham. Hivyo ndivyo walikuwa wanapanda. Walipanda mpaka pale juu, kiwango cha saba. Wakakuta sio yule Yesu anayemchezea. Wakuta yule wanayetembea naye kimwili anakaa mwanadamu, kumbe ni Mungu. Macho yanawaka kama mwali wa moto. Miguu yake kama shaba. Mavazi yake yakametameta. Yakawaka yakawa zaidi ya ruru. Saha! Wakashangaa Elia na Musa. Na wao walikuwa hawajawahi kumuona Elia, hawamjui Elia ni nani wala Musa nani. Nani aliyewaambia huyu ni Elia na huyu ni Musa? Ule uwepo. Kwenye kile kiwango hujifunzi. Tutakapoingia ule mji, tutakapoingia kule kwenye kiwango kile, hatutajifunza wimbo. Tutaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Wa Musa utaimbwaje? Utaimbwa na waagano la kale. Wa mwana kondoo utaimbwa nini? Na bibi harusi. Kwa hiyo tutachanganya nyimbo mbili. Wa Musa na mwana kondoo vikiungana vinafanya duara zima. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Hivi ndivyo Mungu amekuwa akifanya kila wakati, akiwaingiza sehemu ya watu waonje ule mji, waonje ile maisha kwa muda, alafu anawarudisha tena waendelee kuishi duniani wakiwa na fununu. Wakati wanasafiri safari ya wana wa Israeli, njiani Mungu amewaambia mji mnaoenda, nchi mnaoenda haina mauti, haina shida. Ni nchi yenye raha, imejaa maziwa na asali. Ina matunda mengi. Ni nchi nzuri kweli kweli. Akaona awachukue baadhi ya watu wakalete ushahidi. Wakavuka Yordani, wameacha wenzao. Wakaja wakachukua ushahidi. Wakachukua kichane cha zabibu, wakarudi kwa wenzao. Sasa nchi tunaenda Wewe zabibu kile kichane kinatosha kubeba watu wawili wanaume wenye nguvu. Ni kichane cha kawaida. Ni nchi ya kawaida hiyo. Walikuwa ishatuona tuzabibu kule Misri tunapoiva hatu hivi hata vizuri. Tumekoma. Sasa wakaenda nchi ambayo Mungu anawapa. Ni mfano wa nchi tunawenda. Kama hii iliyolaniwa inatoa ndizi na migomba hivi. Migomba inatoa ndizi hivi. Inatoa maembe hivi. Vipi ile iliyobarikiwa? Embe itakuwa tamu namna gani? Hiyo nanasi itakuwaje? Leo ukila nanasi kwenye ardhi leo naliwa. Nanasi ni tamu kuliko sukari. Vipi nanasi ya upande ule? Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kwenye nchi iliyobarikiwa. Sio muda mrefu tutaingia. Sasa ilibidi wavuke walete ushahidi kwamba ile nchi ipo kweli. Na kuonyesha ipo, matunda yake ni haya. Wakaonja. Wakaona ilivyo tamu. Kuwatia nguvu kwamba jamani msife moyo. Hiyo nchi Mungu aliyosema sio hadithi, ipo. Na leo Mungu anachofanya, anachukua baadhi yetu, anaoingiza kiwango cha kiroho, wanaenda kuingia kwenye uwepo wa Mungu, kwenye nguvu za ajabu, alafu wanarudisha hudumani, alafu akinena jambo, wakekea mgonjwa anapona. Wakifukuza mapepo yanatoka. Kwa hiyo tunakokwenda hakuna magonjwa, hakuna mauti, hakuna shida. Jina la Bwana barikiwe sana. Hapa hatuna mji udumuo. Hapa kila kitu kinapita. Utawekaje makazi ya kudumu mahali unapokaa kwa muda? Sitakuwa huna akili timamu. Wewe nyumba hulali, unataka ukae mpaka saa 9 za usiku. Shughuli yako nini? Hapo piga story mbili tatu, ondoka, nenda kwa makazi yako ya milele. Wewe unajifunza kifipa na makazi yako ni Marekani, utakuwa mjinga.
Kama mimi natoka hapa naenda Marekani, nimepata uraia Marekani, sitajifunza Kifipa. Nitanunua kamusi ya Kiingereza cha Marekani. Nitatafuta mwalimu wa Kiingereza anifundishe Kimarekani na rafuzi ya Kimarekani, kwa sababu sio muda mrefu napanda huyo ndege mkubwa unaoruka mbingu za mbingu za mbingu, huwa hata anga za kimataifa. Ndege hizo zinazoenda Marekani haziruki anga hila kawaida, sio mabowe manini yanayoruka Dar es Salaam hayo, sio hiyo. Naenda Marekani, natoka hapa, unatoka hapa. Safari yenyewe inaanzia Cairo, Misri, inamaanisha nani? Italy ndio inaanzia. Unatoka hapo unaenda Kenya, hapo Italy. Roma hapo. Ndio unapanda ndege huo mkubwa ambao ukipanda juu ya mawingu hata inaacha kuonekana. Ikifika kule ndio unasikia mngurumo. Hiyo inaenda masaa 8 kutoka hapo kwenda Marekani. Alafu unajizubaisha na tubustani twa humu. Na wewe ni raia wa Marekani. Unaanza na kujifunza rafuzi za Kifipa. Zitakusaidia nini Marekani? Kwa namaanisha hivi. Piga mazoezi ya mambo ya kiroho. Kwa kuwa huu dunia tunaondoka. Uzinzi unakusaidia nini? Na wivu unakusaidia nini? Hizo lugha za nchi hizi zinakusaidia nini? Tujifunze hiyo ya kimbinguni. Humo ambamo kiingia, yani hawaji kukuona tena. Jifunze vya kimbinguni. Akasaya tafakarini ya liyo juu, msisi tafakari ya liyo chini. Tafakarini ya liko Kristo. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi ndivyo ambavyo mteule huwa anajifunza mambo ya mbinguni. Hana muda na vitu vinavyopotea vya dunia. Hivi ni vya muda tu. Unaanza kumsengenya mwenzako ili iwe nini? Unaanza kufanya uzinzi na binti wa mtu ili wewe. Sasa wazia mwamini mzuri wa ujumbe huu. Akifanya ubembelezi wa kizinzi, amefirisika kiroho. Hiyo inaonyesha hata bongoni hazimtoshi. Kwa sababu wewe kwenye ujumbe huu umetumwa kuwa mwakilishi wa Kristo. Utende kama Kristo. Uenende kama Kristo. Binti za watu wanakufa kwa uzinzi, afu wewe ndio unaongezea uzinzi. Walisha zini vya kutoshi, unatakiwa watoe. Wewe mke wa mtu unaanza kumfanyia ubembe, na huku wewe ni mwaminio. Unajua wewe ni malaika wa rehema? Ulipaswa utafute njia kumnusuru yo mama, atoke tabia yake mbaya aje kwa Kristo. Sasa wewe unamwangusha tena. Umefirisika kiroho. Na akili za kawaida zimeoza. Zimeoza kabisa. Usingefanya hivyo kwa sababu una kitu kicho bora cha kuimarisha watu, cha kuponya watu walio wagonjwa kiroho wafanye kuwa hai. Mungu natusaidie sana. Mungu alimfukuza Adamu akampeleka aende nje huko kwenye dunia ya kawaida, kwenye ardhi alikotwaliwa, akailime na kuitunza kwa jasho ale mpaka atakaporudia ardhi. Akamtoa kwenye himaya ya kiroho. Mwanadamu amekuwa akipambana kwamba angepata haya mazingira, alishashindwa. Kwa sababu kwanza analindwa na malaika na upanga wa moto. Njia pekee ya kurudi kwenye hii ni njia iliyoandaliwa na Mungu kila kizazi. Kwa hiyo Mungu anachofanyaga kila kizazi anamleta nabii na anamsaa ndani ya Edeni, afa namtuma duniani, ndio njia pekee ya kuwaleta watu warudie kwenye mti wa uzima. Kila kizazi, njia iliyoandaliwa na Mungu ni mnabii wa Mungu aliyethibitishwa. Yesu alipokuja sasa, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, huingii kwa ule mji ila kwa njia ya Yesu. Na wale malaika wanalinda, hawalindi mti, wanalinda njia inayoenda kwenye mti wa uzima. Kwa njia yenyewe ndio inalindwa. Kwa hiyo binadamu anajibunia njia na hajafikia. Kwa sababu kwanza ile njia inalindwa na viumbe vya mbinguni. Kwa kuiona njia yenyewe huna njia, kwa sababu Mungu ameweka ulinzi wa mbinguni. Inapaswa wewe, ni Mungu amekuwekea njia, na njia kila kizazi anamleta nabii. Huyo nabii wa kizazi huwa ndio njia, kweli na uzima. Usipomjua huyo nabii, Mungu humuoni, wala huwezi kurudi kwenye ule mji, kwa sababu ule mji Mungu ameuwekea njia ya manabii, ndio njia ya kurudi. Bwana tujalie sana. Namaliza. Muda wangu naisha. Nimeshafika saa 7 tayari. Oh, Bwana natujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo?
Now man is the man is the in the beginning of now that is the beginning of the man. Sasa huo ndio mwanzo wa mwanadamu. Unaona? The beginning of man was God, was to be God. Mwanzo wa mwanadamu ilikuwa yeye kuwa Mungu. Huo ndio mwanzo wetu. Mwanzo wa mwanadamu, chanzo chetu ni kuwa Mungu. Sisi ni Mungu kwa kuanzia. Unajua ukijua kile ulicho, hutajipumbaza. Kwanza tukitaka ufanye uzinza, ufanye mambo ya kijingu, na sasa kwanza mimi ni Mungu. Ungewazia Mungu akifanya vya kipumbavu hivi. Unajua wasiwasi kubwa ambayo shetani huweka kwa mteule ni kumtia wasiwasi yeye mwenyewe. Kama wewe ni mwana wa Mungu. Na kama wewe ni mteule, kama wewe ni mwaminio, hivi ungefanya na vile, anaanza kuonyesha mapungufu. Mwambie mimi ndiye. Shetani ondoka kwangu. Mimi ni Mungu. Mungu mdogo chini ya Mungu mkubwa. Mimi ni mtoto wa Mungu. Wazee mko hapa, mna maeneo huku Kirando. Hivi unaweza kumgawia mfanyakazi shamba lako la urithi? Shamba la urithi la mababu na mababu, umgawie mfanyakazi wa shambani ambaye ametoka Mbeya, sio Mwanza nini, amekuja kusaidia kuchunga mifugo, unamgawia ardhi ya urithi? Utakuwa na shida. Unamgawia mtoto wako wa viunoni uliye mzawa kwako. Sasa Mungu ameumba dunia na mbingu. Mbingu na dunia ni eneo la Mungu lote. Hakugawia malaika yeyote. Mikael, Gabriel, sio nani, sio mpakanga, sio ni, hakugawiwa. Mungu akamgawia mwanadamu mtoto wake eneo la urithi. Kakata tena, sio sehemu, sio ardhini hapa, eneo la anga. Chua, anga hapo ndo tunapakana na Mungu. Mungu anaenda huko, sisi tunaenda huko. Watu wengi hamjajua. Hili ni eneo letu. Na ukitaka kujua kwamba ni kweli na ni amina, akamwambia Adam, kule chini sikuvipa majina, huku juu nishavipaga majina, mimi huku ndio mimi mtawala. Kule chini wewe ni mtawala. Sikuvipa majina kwa sababu ningevipa majina vingeendelea kuniheshimu visinge kuheshimu. Wewe ndiye kavipe majina. Amina. Na jina utakaloona wewe linafaa wewe kwa sababu ni vyako, ni wewe hivyo hivyo. Wala mimi sitasema umekosea. Alafu ukikuta kuna mahali nilivyofanya wewe hapo hujisikii sawa, unataka kubadilisha maumbile, ni wewe. Weka vizuri unavyoona inakufaa. Hata ukiona kuna mtu nilivyopiga hivi ukakata kona hivi ukaona ungepita hapa, wewe ukifika piga pale unapotaka, weka. Adamu akasema amina baba. Sasa nikwambie, utatawala huko chini. Utatawala si tu wajama wanaotembea na kutambaa, hadi ndege wa angani. Kwa hiyo sehemu ya anga nao nimekupa. Pia utatawala na samaki walioko baharini. Vyote utatawala vyako. Fanya unavyotaka. Tuko pamoja? Adam akawa ni Mungu wa dunia hii. Mungu kamili wa dunia hii. Mungu hasa wa hii dunia ni Mungu wa dunia hii ni mwanadamu, mtoto wa Mungu. Akapoteza. Mjanja akaja na propaganda na Kiswahili cha mjini. Sasa unajua Adamu hujaelewa. Unajua hiyo nini? Hiyo noti moja tu haina thamani. Mimi nina vichere rundo. Ndio hela nyingi. Akampa vichere, akachukua noti. Sunao umemtuma mtoto dukani na noti 10,000. Anakutana na kijanja kimechenji shilingi 50,000. Ni vingi. Sasa kadogo hela hiyo ni sio hela, ni kikatasi tu hapo. Chukua hizi. Kanakimbia, mama, wamenipa hela nyingi hizo. Sasa umepeleka 10,000 wapi? Kuja kuhesabu hizo hela ziko 2,000. Au ziko 5,000. Ziko 5,000. Visarafu vile viko 10. Noti 10,000 imeshaenda. Hivi ndivyo Adam alivyo kupitia Hawa alivyodanganywa. Hawa alidanganywa, kwa hiyo dunia ikachukua na Ibilisi. Na ukitaka kujua kweli, shetani wakati Yesu amekuja hapa, shetani akamwambia Yesu, ukinisujudu nitakupa hivi. Walibadilishanaga na Adam. Kwa hiyo dunia ikawa ni himaya ya Ibilisi, anaiendesha anavyotaka.
wachawi, wazinzi, waongo, mapepo, majini, masea, vyote humo humo. Yeye anaitenda navyo taka. Adam na watoto wake sasa nao wamechanganyikiwa, hawajua atawafanye nini. Lakini Yesu ambaye ni Mungu akasema hiyo mali nilikupa wewe mimi na inyang'anya. Na inyang'anya kwa sababu shetani hana haki. Amepora kiujanja, ni jambazi. Leo shetani ni jambazi. Ndugu dada, semeni shetani ni jambazi. Na jambazi wa hana haki yoyote. Jambazi ni mwizi. Shetani ni mwizi. Leo ameatamia madini. Ukitaka kuyapata sasa muue mama yako, muue baba yako nikupe. Unaona? Ameatamia haya maziwa yote. Uwa ni wape samaki. Shetani. Jambazi kabisa. Ni mpaka kuharibu kitu fulani ndio achie. Huyo ni jambazi. Lakini waambie katika Yesu tumepewa bure. Tumepewa bure. Ona shetani anauza hadi uponyaji. Kabuni buni, mganga wa kienyeji. Hey, kifafa anatoa. Utanipa ng'ombe mbili. Jambazi. Huyo ni jambazi. Mungu amesema mlipata bure, toani. Ni kuweka mikono, unaombea mgonjwa bila senti tano, bila sumni, ni bure. Sasa tunaalika wana Kirando, uponyaji ni bure. Ukikuta mtu anatoza hela ni jambazi. Shetani ametumia ujambazi. Mungu natubariki sana. Kwa leo, kwa sasa ningefika hapo. Ninayo mengi ya kunena kwa mkutano huu, Mungu atakavyotujalia. Lakini nilikuwa nawasalimia kwa salamu hiyo, ujijue wewe ni Mungu. Na hapa unapita tu, wenyeji wako ni mbinguni. Kwenye mji ule ambako ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Mnampenda bibi harusi wa Yesu Kristo? Mnajisikia vizuri? Tumeanza mkutano wetu hivyo. Na Mungu akitujalia jioni tutakuwa pingine tuna uinjilisti wa nje. Tusimame tumshukuru Bwana Yesu Kristo. Mara baada ya kugundua wewe si kiumbe wa wakati, wewe ni kiumbe wa milele, na kugundua wewe ni wa hali ya juu kuliko wanyama, usingejipumbaza kwa vitu visivyo na maana. Hebu wazia mambo yaliyo juu, usiwazie yaliyo chini. Mwambie Mungu, nasikitika kujipumbaza muda mrefu kwa vitu vya ovyo. Nimepoteza muda kwa vitu visivyo na maana. Mwanadamu amejaribu kurudisha hali ya kuwa na lugha moja, ameshindwa. Kila nchi imejaribu kurudisha lugha moja, wote wameshindwa. Lakini Yesu alifanya siku ya Pentekoste, akaongea lugha ambayo nchi dunia nzima walisikia lugha moja. Na moja siku hizi Yesu atakuwa mtawala na tutakuwa lugha moja. Tutakuwa mahali pamoja na lugha moja. Bwana Yesu, tuko hapa tumekutanika tukiwa na lugha ya ujumbe moja. Tunaziweka lugha zetu za kimakabila pembeni, tukijua hizi ni za hitilafu. Ipo lugha ya kimbinguni, ujumbe wa saa, ujumbe uliohubiriwa na Nabii Branham, lugha moja. Tumeachana lugha za madhehebu, kujiita Moravian Assembly Swedish ni lugha hizo. Hizo lugha tumeachana nazo. Tumevunja viambaza vyote, tumekutanika wanatai mahali pamoja. Biblia nasema Matendo 2:1, walipokuwa wamekutanika mahali pamoja wakiwa na nia moja, kuvumi kama uvumi wa upepo ukaijaza ile nyumba, katokea na ndimi kama ndimi za moto, wote wakanena kwa lugha, na waliponena dunia nzima ilisikia lugha wanayoongea. O Mungu, rudisha lugha moja, lugha ya Biblia, lugha ya kweli. Tuwe na imani moja, ubatizo moja, Bwana mmoja, kanisa moja, tumaini moja. Mungu urejesha hiyo, kwa kuwa imeshavurugwa kupitia madhehebu, imevurugwa ikaleta lugha za itilafu. Lakini wewe umerejesha tena katika Malaki 4, lugha moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Rejesha yote Bwana. Wabariki watu hawa, wasaidie ndugu na dada, wape kujitambua, wao ni wana na binti za Mungu, wanarudi nyumbani, wao ni uzao Ibrahimu,
wasafiri na pitaji kama baba yao Ibrahim, wakiutafuta mji mwenye kubuna kujenga ni Mungu. Hapa tunapita tu, hapa tunapita tu. Tusamehe Bwana, tunapozoeana na wenyeji wa mji huu, wa nchi hii, wa dunia hii. Wewe Yesu ukasema, mimi si wa dunia hii. Kama na ninyi msivyo wa dunia hii. Hawakunitambua wala ninyi hawatawatambua. Hawajatutambua, hawajui sisi ni dini gani, hajui sisi ni nani. Wametukebehi, wametunenea maovu, wametudhihaki. Lakini sisi ni wasafiri, wapitaji. Oh Bwana, mbariki dada ndugu, mbariki kila moja. Kwenye mkutano huu wajisikie vizuri. Wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao, wameacha biashara zao, wameacha mifugo yao. Wamekuja kwa mkutano, sio kupoteza muda, kukutana na wewe. Oh Mungu, hapa hatuna mji unaodumu. Tunautafuta ule ujao. Tumeona watu wakiondoka. Baba zetu walikuwepo, leo hawapo. Baadhi ya mama zetu walikuwepo, leo hawapo. Baadhi ya ndugu zetu walikuwepo, leo hawapo. Kuonyesha ni wasafiri na wapitaji kwenye nchi hii. Oh Mungu, vitu vingi vilikuwepo, vingi vingi, na wakuu wa nchi wengi walikuwepo, leo hawapo. Kuonyesha tunapita. Tunapita, nchi inapita. Inapita na mambo yake, inapita na matendo yake. Oh Bwana, lakini wewe Yesu hupiti. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Huna kigeugeu, huna mabadiliko badiliko, ni wewe yule yule Bwana. Tunaomba utukushikilie wewe usiyeweza kupita. Mungu, ukasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Maneno yangu hayatashindwa. Maneno yangu yatasimama. Tunashikilia kwenye neno la Mungu lisiloweza kupita. Mkutano huu tumeukabidhi kwako sasa. Mkutano huu, watu hawa ni wako. Baba, naomba walete wale wakusudia kwa uzima milele. Ni wale waliokusudiwa. Walete, una njia ya kuwaleta. Sisi tutatimiza tu wajibu kwako, kuleta ujumbe. Kujiweka mikononi mwako na kwa uwepo wako, kisha kuleta ujumbe. Kisha wao ni kazi yao kuuchukua. Mungu, wakati mwingine mahubiri yako ni kwa ajili ya hukumu. Na tunaomba ujalie kwamba isiwe tu kwa ajili ya hukumu, bali iwe ni kwa ajili ya kumrehemu mtu fulani. Utatusaidia hivyo Bwana. Na uachia mkutano huu mikononi mwako. Sasa uwabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.